Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji, bado tupo katika viwanja vya Swifat Nabawiya Tilkarim, lakini hapa tupo na kiongozi wa Al-Madrasatil Waqfiya. Hawa mabwana jana walifanya hadhara yao, ilianza juzi, lakini jana pia walikuwa wanafanya majambo yao katika hadhara, lakini kwa kuwa tulikosa kuwafikia, lakini leo imekuwa kama bahati tumekutana nao hapa. Inshallah tutakuletea kile ambacho wao walikuwa wamekiandaa kutokea jana juzi mpaka wanamaliza jambo lao. Mwalimu, salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema mwalimu? Kwema, kwema. Mwalimu, kwa majina unaitwa nani? Jina langu naitwa Ausi Muhammad Ausi. Usmani Muhammad. Ausi Muhammad Ausi. Ah, shukrani. Mwalimu, hapa darasani wewe una cheo gani? Mimi ni kama mwalimu mkuu au mudiri au msimamizi wa madrasa. Msimamizi wa madrasa. Mwalimu, tunaomba tufahamu hii madrasa imeanzishwa mwaka gani? Madrasa imeanzishwa zamani sana. Toka zamani sana. Yaani wewe hujazaliwa. Sawa sawa. Wengi hata babako hajazotoka 1964. Ah! Bwana, hii madrasa imeanzishwa mwaka 1964. Huenda ikawa hata babangu hajazaliwa. Mwalimu, dufu umeanza kupiga mwaka gani? Dufu tumeanza kupiga miaka ya 80. 80? Eh. Unatumia twini gani katika dufu? Yaani ni muziki moto au muziki baridi? Ah, sasa tuko kati na kati. Kati na kati. Eh, hatuko moto wala baridi. Pisi mnapiga? Muziki asili. Ah, hatupigi pisi. Usipige pisi. Sasa tunapiga muziki wa asili. Ukiwa pisi si asili ya dufu. Ah, sawa. Lakini katika dufu kuna madrasa inaitwa Ar-Rijalul Musallina Damba. Ipo Magomeni Chemchem, unaifahamu? Ah, sifahamu. Unaifahamu? Ah, Al-Yusufiyya Al-Qadiriyya iko Magomeni? Ah, nazisikia tu. Nisikia. Eh. Ah, nimeuliza hivi kwa sababu katika watu, miongoni mwa watu wanaopiga muziki wakati, hao ni wamo kwamba wanatumia dufu nne, lakini hawapigi pisi, wanapiga chini na juu. Lakini muziki wao ukiuangalia unafanania na swifa, unafanania na swifa wa Zanzibar na baadhi ya madrasa. Nikaisa bado nafahamiana nao. Hapa darasani mimi nimekuwa nikitembea viwanja vingi sana, lakini sikubahatika kukutana na Waqfiya. Sasa hii inatokana na Waqfiya kutohudhuria baadhi ya mialiko, au kati kidogo watu walikuwa busy na mambo ya kimaisha, au ni nini? Yaani hadhara hizo wapi? Hadhara hizo wapi ndio Waqfiya? Hadhara baadhi ya maeneo kuanzia Mbagala, baadhi ya maeneo kuanzia Mbagala, ukirudi Tandika, ukirudi Manzese, ukirudi Magomeni. Eh, kwa sababu hatuwezi kuja mpaka tualikwe. Tusialikwa tunakuja. Sawa sawa. Lakini darasa lipo miaka yote. Lipo miaka yote. Na utaratibu wa kualikwa, ikitokea darasa limeleta kadi Waqfiya, huwa kuna sheria mnazitoa ili mzie katika hadhara, au mnapokea tu kama mnapokea watu wengine? Ah, tunapokea, yani tunakaa shura, tunakubaliana, tunakubaliana masharti kwamba ili tuje kwenu au mje kwetu, 1, 2, 3, 4 tufanye hivi hivi hivi. Eh, na tunasema kwamba taratibu yetu tukweza shughuli tu, tunakaa kama shura alafu tunazungumza. Yani kulul haqa law kana mura, tunasema yale yote ili maraka nini tupate kujenga kwamba hili labda mmetufanyia silo na sikufanya silo, bado nasema sisi hatupendi kunungunika. Sawa. Tika. Sawa sawa. Mwalimu, Swifa walikuwepo Waqfiya. Na Swifa tunaona hapa kimakubaliano na kiutaratibu. Yaani mmeingia utaratibu kwamba ni wageni wenu, au kwa sababu hadhara hizi mbili zimefuatana ndio maana leo wamekuja hapa? Eh, kwa sababu sisi Waqfiya ni wapenzi wa dufu. Kwa hivyo chochote kinachokuja ambacho tukiona tunakwenda nacho zile taratibu, basi tunakualika katika madrasa yetu nyambi kidogo. Hasa na wao tunapokuja huku inabidi nao wanaona fadhila kulipa wao, wao wanatualika na sisi. Inshallah. Mwalimu, nje na masuala haya ya dufu tunayozungumza, wewe ni mbobezi wa fani gani katika elimu? Yeah. Hey, fikri. Fikri. Inshallah. Mwalimu, ikitokea baba amezaa na mwanae, hii ipoje ikifiki?
baba mzazi amemzalisha mwanae, ipoje ikifiki? Yani baba amemzalisha mwanae, amemzalisha mwanae, amemtia mimba, ikoje kivipi? Yani yule mtoto atahesabika nini, wa baba au atahesabika yule mwana mama? Na je atarisi yule mtoto mali za yule baba yake ambaye ni babu? Sababu ile urisi ipatikane ndoa, urisi ya halali kwanza, ipatikane ndoa ya halali ndio pesa kurisi. Kama ndio kuna roho haiwezi kurisi mtoto. Inshallah. Shukrani sana mwalimu wangu. Mimi nashukuru, tuko pamoja. Allah atufikishe. Ulikuwa naye hapa Ustadhi Ausi Muhammad Ausi kutoka hapa Wakfia Madrasa. Hii darasa ina miaka mingi sana, lakini watu wengi tumekariri na tumezoea kwamba wale wanaohudhuria katika hadhara nyingi ndio wana miaka mingi. Lakini wingi si hoja. Wa ila huna yakfi. Wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum inshallah.